So guys, mambo ni live, hatujui nini inaendelea hapa. Tunataka tuangalie tuone. Mambo ni live kabisa. Live kabisa kwa ground. Haiwezi. So tuko live kabisa guys. Mambo ni live Nairobi, Kenya. Live kabisa. So guys, tuko live kabisa hapa ni Nairobi, Kenya. Jinsi mnavyoona, watu bado wanaandamana. Wanasemaje? Acheni furugu, tujenge nchi yetu tafadhali. Amani Kenya, tunataka amani. Eh? Yeah? Ah, watoto. Eh. Yeah. Washitoka huko. Eh. Yeah. Nini? Wakuja watuitishe ugali. Yes. Tunataka amani. So amani iwe. Asante. Mambo ni live kabisa, tuko Nairobi, Kenya.